kutoka kwa mama mboga na mahasla na watu wa mlima Kenya. Inchi lazima tujadiliane, ni mimi nikiwa msichana wa mlima Kenya niwaambie hivi. Wale watu ambao wanaletanga hii inchi na rudi chini na inakuwa shida ni wapumbavu kutoka hapa Mount Kenya. Wakuwa mejificha kwa kanzu ndefu, wakijiita mapasta na mabishop na maprofetes na wakabila number one. Wakati wa uchaguzi walikuwa nasema Raila ni mganga. Mimi nataka kukuuliza wewe mama wakithurai, bishop pastor wako Ruto mbona ametoa sukari katoka 200 to 400? So nataka kuambia wananchi hivi, mimi nataka kuambia wananchi hivi, ule mtu anaumiza uchumi ya hii Kenya ni Mkikuyu. Na ule mtu ambaye hii serikali ya William Ruto inenda kukandamiza ni Mkikuyu. Sisi wa Kikuyu we are the largest importers. Sisi ndio wafanya biashara. Kazi zote ziko Nairobi ni za wa Kikuyu. Mulisema wajaluo ni watu wa maandamano. Wajaluo wamesoma. Wajaluo kwa kazi za serikali. Wanalipwa mshahara. Lakini wao unauza dawa ya mende. Unangoja utafute uuze hizo dawa za mende, sijui utatosha ngapi ndio ununue unga na sukari. Kwa sababu wewe ni mjinga na mpumbavu, ulibebewa akili. And kitu ya mwisho nataka kuambia wananchi hivi, mali imefika hatutapembelezana. Kwanza wananchi oye, wananchi oye, ule MP watch keenly. Yule MP ambaye nenda kupitisha mswada ya kuumiza mwananchi, huyo MP 2027 out. Be very keen. Kama MP wako atapitisha mswada ya kufinyilia mwananchi, kuongezea ushuru kwa mwananchi na maisha iko ngumu, ataenda nyumbani. Baba mwenyewe Raila Odinga alisimama akasema hiyo bila itaki. Kama baba itaki, wewe ni nani? Baba akikataa, sisi tunakataa. Unajua hiyo bill, kuna watu wataingia ndani, lakini Raila ameingia. Na ukisikia kitu Raila amekataa, ni mtu amepitia hiyo kitu wanakajua tunaenda kuumia. So nakuambia, watch keenly, if your MP is going to pass that bill, ataondolewa, na ya mwisho nikienda. Mimi William Ruto nataka kukuambia hivi, hiyo bill ikithubutu ipite. Wananchi mnanisikia? Hiyo bill ikithubutu ipite. Tutaitisha revolution ambayo tutachaguana kutoka president hadi MCA. Hiyo ujinga hatutaki. Ule mtu ambaye anaenda hapo parliament na senate na ujinga anaenda kupitisha bili ya wananchi, hiyo bili kitufikia sisi wananchi tufinyiliwe, tuanze kuambiwa tulipe 3% yenye tujui tunajengea nyumba za kunguni ama za kuku. My friend, ule mtu ambaye atapitisha hiyo mswada ajue tunaenda kufanya revolution kama wananchi, maandamano yenye tutakuwa tunatoa president, yenye tutakuwa tunaitisha uchaguzi mpya Kenya kutoka president hadi MCA. Amaje wananchi? Wananchi power. Wananchi power. Mnakubaliana na mimi wakipitisha hiyo mswada waende wote? Waende wote. Kama kuna MCA ama MP atapitisha hiyo mswada, ajue election tukiitisha, ukiona mwananchi kupale kwa street, hatutakuwa tunaenda kutoa Ruto. Tutakuwa tunaenda kutoa Ruto na mtu yote yako kwa serikali. Tutaitisha election kutoka president hadi nini. Kama Sudan inafanya hapa Kenya tutafanya. Hatutaitikia kufinyiliwa kwa nchi yetu. Sisi si wa nini? Sisi si wakimbizi hapa Kenya. Tulizaliwa Kenya vile William Ruto alizaliwa hapa. Na hata tukalia, it is either tasikia kilio chetu ama tutamkanyaga vilivyo. Na wewe Gashagu wa kesho, dhubutu kuja na ujingi yako hapo NDC. Kuja na hiyo kipara yako tutakutana. Kuja hivi madam.